umoja wetu ndio nguvu yetu. Jameni musikie hiyo, umoja yetu ndio nguvu yetu. Sisi wakazi wa Bungoma tutakuwa na luka moja. Barabara ikilimwa Kimilili, Maundeli kon pia inaweka lamu. Mtoto wa Ndalu akienda kwa shule, mtoto wa Maundeli kon pia anasoma. Tuko pamoja na nyinyi? Mbolea ikipatiwa huko Kabuchai, Mount Elgon pia inapatiwa. Kila development, Mount Elgon, we are going to work together. Hakuna vile mtasikiza poroja na vitina ati sisi tuwe separated kutoka kwa Mount Elgon. Nani kwa sababu? Mount Elgon ndiye analisha Bungoma. Na lazima Mount Elgon inuke, ndio Bungoma ifanye namna gani? Inuke. Mtakubali tufanye pamoja? Tutasimama na Wakoli. Wangapi mtapigia Wakoli kura?